Sasa hivi tunasimamia shughuli za udhibiti uzito wa magari kwa kutumia sheria udhibiti uzito wa magari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2016 na kanuni zake za tatu za mwaka 2018. Kwa hiyo tulifanya harmonization kuisha matumizi ya sheria kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini tunaenda mbali zaidi. Sasa tunaenda kuisha kwa kanda tripartite, kwa maana ya ukanda wa EAC, ukanda wa SADC na ukanda wa COMESA. Tumeshafanya jitihada, tumetengeneza vehicle load management agreement, kwa hiyo inasubiria tu kusainiwa ili tufanye harmonization kwa kanda zote, kwa sababu usafirishaji ni mpana, unagusa bara hadi bara, nchi hadi nchi. Lakini tunataka tuende mbali zaidi. Tumeshaanza jitihada za awali sisi kama nchi, tukiwa kama moja wadau ambao tunasaini protocol mbalimbali kwenda paka kulifikia bara zima, ili nchi zile ambazo ziko kwenye COMESA, ziko kwenye EAC, ziko kwenye SADC na zenyewe ziingie. Mtaona kuna umuhimu sasa wa sisi kama nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunajiimarisha zaidi operation za mizani zetu, lakini pia na ufungaji wa mizani yetu. Ukiangalia kwa nchi ya Afrika Mashariki na Kati, Tanzania kwenye shughuli za kuendesha mizani sisi ndo namba moja. Lakini barani Afrika sisi ni namba mbili, tunaifuatia South Africa. Tunataka tuende mbali zaidi. Nchi mbalimbali zinakuja kujifunza masuala udhibiti uzito wa magari hapa hapa kwetu. Tunao nchi ya Nigeria ilishakuja hapa, Burundi ilishakuja, Rwanda ilishakuja, Kongo ilishakuja, na tunategemea kadri tunapofungua fursa hizi nchi nyingi zitakuja. Sasa hivi tunaye manager wa msimamizi wa mizani TANROADS makao makuu, kasafiri yuko India, amekutana na nchi mbalimbali kule. Wanashangaa sisi Tanzania tumewezaje kufanya vitu vya namna hii. Kwa hiyo tuna vitu vikubwa zaidi. Sasa tunataka tuongeze juhudi na bidii ya kuhakikisha kwamba tunasonga mbali zaidi, na mwisho wa siku malengo yetu tupate 0% overloading. Mafunzo haya naamini yatawasaidia watumishi wote wa mizani, kwa maana operators na wale ma shift in charge wasimamizi wa mizani, lakini pia hata wadau wetu wasafirishaji. Na tumeenda mbali zaidi sisi kujipambanua ili kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wasafirishaji ipasavyo. Tumejiunga kwenye magrupu mbalimbali ya vyama vya wasafirishaji, kiwepo TATOA, TATS, TAMSTOA, TABOA. Changamoto zozote zinazotokea kuhusiana masuala ya mizani, sisi tuko kule kwenye magrupu ya WhatsApp, tunatoa elimu. Kwa hiyo utagundua sasa hivi hata kwa kipindi cha miaka 3, 4, 5 mpaka kufika hapa, malalamiko ya mizani yamepungua sana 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 kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa sababu elimu imejenga uwezo na uelewa mkubwa sana kwa wasimamizi wa mizani na wasafishaji wa hapa nchini na nje ya nchi. Sasa sisi tuna nilai yangu kwamba kwa wasafishaji wote waepuke na vitendo vya rushwa, nilai yangu kwa wasimamizi wa mizani waepuke vitendo vya rushwa. Lakini sasa hivi tunaenda mbali zaidi, kwa maana kujikita kwenye teknolojia. Tunafunga mifumo ya CCTV camera and data management system ambayo upimaji au shughuli zote za mizani zitakazofanyika zitafanyika kwa wazi. Regional manager mkoa husika atapata uwezo wa kuona kile kinachofanyika kwenye kituo chake cha mzani. TANROADS makao makuu wataona kile kinachofanyika kwenye kituo cha mzani. Load fund board watakuwa na access ya kuona kile kinachofanyika kwenye mzani, na sisi wizara. Na pale tunapobaini kwamba kuna uvunjifu wa sheria au viashiria vya rushwa, hatutasita kuchukua hatua kali sana dhidi ya watu ambao watahusika na vitendo hivyo. Kwa majina anaitwa Jafet Kivuyo, mhandisi, na hapa ni kaimu manager shughuli za mizani TANROADS makao makuu. Kwenye zoezi hili la utoaji elimu, tumelenga kuwafikia wasafirishaji pamoja na wafanyakazi wetu kwenye vituo vya mizani wa kanda ya Ziwa, kwa maana ya mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Simiyu na Kagera. Na kimsingi TANAP ya wafanyakazi wa mizani huwa sio tatizo hata siku moja, kwa sababu iko kwenye control yetu. Tana pia wenzetu wasafirishaji inategemea, tunajitahidi kutoa elimu na wanakuja kama alivyosema mkurugenzi wa usalama na mazingira. Kwa mwaka juzi na mwaka jana tuliweza kufikia wasafirishaji 2,100, lakini mpango ni kwenda zaidi ya hapo, na zaidi sana tunaenda kwenda kuwafikia hata katika yale maeneo ambayo wanafanyia kazi. Juzi tu tarehe 25 tulikuwa na madereva Dar es Salaam, na tuna mpango wa kukutana nao wadau wa usafirishaji Tunduma muda sio mrefu. Kwa hiyo tukienda kule, tunaamini kwamba mazingira yale tutawafikia kwa wingi zaidi katika maeneo yao ya kazi. Lakini nini sasa kinachofanyika katika eneo hili la
la Mwanza, moja ni kutoa elimu kwa ajili kwa wasimamizi wetu wa mizani, moyo waweze kuzingatia hizo tools za kufanyia kazi, zile sheria ambazo wanafanyia kazi wazingatie, waweze kufanya kazi kwa ufanisi, lakini pia waweze kutoa huduma kwa wateja ambao ndio wasafirishaji ambao tunahudumia. Wao ni wako kwenye sura ya taasisi yetu, wao ndio first people wanawakuta kwenye taasisi yetu. Wasafirishaji wametoka nje ya nchi, wametoka sehemu yote walikotoka, wanawakuta kwanza wao. Kwa hiyo lazima wajue namna ya kuwahudumia wale wateja, lazima wajue namna ya kutatua changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo lazima tuwape hiyo elimu kwa ufanisi zaidi. Asante. Naitwa Engineer Lumelezi Albert Gululi, natokea mkoa wa Shinyanga TANROADS, ni afisa mizani na simamia mizani ya Tinde. Changamoto kubwa kabisa tunayokutana nazo ni uelewa wa wasafirishaji. Wasafirishaji wengi wanaonekana sio waelewa, kwa sababu ubebaji wa mizigo na hasa gari linapokuwa limezidi, kuna aina mbili za gari kuzidi katika axle, yani mifumo ya mitaimba ya matairi, na kuzidi katika GVM, yani uzito wa jumla wa gari. Sasa unakuta msafirishaji hivyo vitu viwili hawezi kuvitofautisha, anasema gari langu linazidije wakati mzigo unaobeba ni kidogo, kumbe mzigo haujazidi ujumla wa ile gari, umezidi kwa maana mzigo umehama kadri gari linavyozidi kutembea. Kwa hiyo unakuta axle, mzigo unahama kutoka axle moja unaenda katika axle nyingi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo unajikuta hata kwenye kupigwa ile fine, unakuta analalamika kana kwamba kaonewa kumbe hajaonewa. Changamoto nyingine, ubebaji wa mizigo huu. Hii mifumo imetengenezwa allowance ya 5% katika kila axle. Na hii sio kwa ajili ya kubebea mzigo. Hiyo ni changamoto wasafirishaji wengi huwa hawajui. Badala ya kuacha ile allowance kana kwamba mzigo ukicheza kadri gari linavyozidi kusafiri, likifika kwenye mizani lisizidi. Sasa bahati mbaya wasafirishaji wengi hawajui, matoko yake wanaibebea mzigo na hivyo kupelekea gari kuzidi katika mizani. Mafunzo haya yanatusaidia sisi kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kuelimisha transporters juu ya udhibiti wa uzito na kwa ajili ya kulinda pia barabara zetu. Hizi ni working tools za kawaida ambazo naamini tulipoajiriwa, kama ni cashier, kama ni operator, kama ni nani, ameelekezwa. Lakini kikubwa cha kuelewa ni kwamba kuna swala la zaidi wa TFL form kimpasaha, kuna swala kuandaa bili ya GPG. Kikubwa ninachokisa kusitiza hapa ni eneo la exchange rate, kwamba tunatumia VAT. Lakini ya pili, tuangalie muda wa expire. Watu wengi sana wanaweka siku tatu, sindio? Kwamba hii bili ya walodi siku tatu. Sasa unamuuliza, kama ukiweka unaweka siku tatu, unategemea kwamba itaongezeka? Kwa sababu ushaandika kwenye kitabu kule, na exchange rate ushaiweka, itabadilika?